Kuna kitu kinatokea kwa ajili yako. Aliyeniambia niweke mikono sio mimi, ni maandiko. Simama tu hata kwa niaba ya Mtamba. Tuna watoto wetu na mabinti zetu wamekuwa wanazalia nyumbani. Shetani ameharibu ndoa zao. Simama tu hata kwa ajili ya binti zako. Wakati mwingine ninalia kwa machozi. Nina binti zangu watatu, natamani niwaone kwenye ndoa yao. Natamani watoto wangu wasome. Natamani waishi maisha matakatifu. Natamani ndugu zangu wafunguliwe. Nilikuwa nasimama, kuna siku moja nilikuwa na ndugu yangu, dada yangu alikuwa amefanyiwa operation, imefika mahali imeoza. Wameenda kwenye kila hospitalini, wakasema tumbo lako limeoza, rudi nyumbani kakae hivyo. Nilienda kumsalimia, akaniambia mchungaji, wameniambia nyama yangu ya tumbo imeoza. Nikamwambia nimekuja kukusalimia. Akasema ngoja nipige picha nikuonyeshe. Akapiga picha akanionyesha, nikaona kidonda kimeoza. Nikawa naondoka kwenda kwenye semina moja. Nilipofika kwenye ile semina, mhubiri akatangaza kwamba tutakuwa na meza ya Bwana. Nikasema leo nitashiriki kwa ajili ya ule dada yangu. Nikasema Bwana Yesu, najigeuza leo na kuwa yule dada yangu. Ninaposhiriki meza hii, kidonda kikapone. Nikachukua kile kidonda nikakibeba mimi kwa imani. Halafu nikaenda kushiriki ile meza. Niliposhiriki meza, baada ya dakika 15 nikamtumia message. Nikamwambia nimeshiriki meza kwa niaba yako. Kuanzia sasa unakuwa mzima. Akaniambia nimejisikia kiu ya maji, nimekunywa, maumivu yote yamekata. Na yalipokata, niliporudi kwenye semina siku ya 3 ya 4, ananiambia ninamuona Mungu, kidonda kimeanza kukauka na mpaka sasa ni mzima. Wewe ni nani? Nimesimama kwa niaba yako. Sijaja hapa kwa sababu sina watu. Nina watu wengi hadi wananizidia kuwahudumia. Mungu amekukumbuka. Mkazi wa Mtamba, Mungu amekukumbuka. Amesikia kilio chako. Amesikia manunguniko yako. Amesikia msiba wako. Leo ameleta majibu. Ndio maana ameniamuru weka Mtamba. Tulitakiwa tuanze Likulu. Mungu akaniambia anza na Mtamba. Mtamba. Kuna kitu kiliitwa Mtamba. Kuna dawa imefunga maisha yako, ilichukuliwa kwenye Mtamba. Kwenye mti ule ilichukuliwa, kusiwe na mtu yoyote atakayeinuka. Kuna kizee kilichukua ule mti kikaloga mji huu. Kusiwe na tajiri mkubwa, kusiwe na mtu mwenye nyumba kubwa, kusiwe na watoto watakaozidi watoto wangu. Leo anaharibiwa kwa jina la Yesu.